kutoka 001 Mombasani, mtoto okay. mzuri fulani anaitwa Pish Kari. Karibu sana mam, karibu sana, have a seat, ringa na kuomba mpishe. Acha nipishe mtoto mrembo. Karibu sana. Alafu karibu sana mam. How are you? Uko poa? Safi, karibu sana. Thank you. I love your outfit. Hii ni jungle green, eh? Yes. Okay, safi. Naona ume match na ringa penda pale. Sikuwa mmepangana? 07. Pish, karibu sana. Asante. Maybe utupatie a synopsis of what wewe Hassan Omar katika introduction yako tu labda. Synopsis yangu mimi sasa. Yeah, our guest of today. Oh, our guest. She has an amazing talent ambayo sidhani kama iko na watu wengi hii. Waganaona watu wakidance kama robots, but kuongea kama robots sio sana. Okay. So Pish Kari ako na hiyo talanta. Anaongea kama robot. Anaongea kama nini? Robot. Wajua nimejua ni kuna watu mtu anaongea kama Ruto. Mtu anaongea kama Raila, mtu anaongea kama Obama, mtu anaongea kama Hassan Omar, hivyo anakuigizia. Kabisa. Lakini hii ya kiroboti, kutembea mimi najua naweza kutembea kama roboti. Lakini kuongea leo nataka kujionea pia mimi. Tuanzie hapa Pish. How did this talent come about? Number one, siongei kama robot. Okay. Siongei kama robot. Naongea kama AI. There's a difference. There is a difference. Yeah. Artificial intelligence, right? Yes. Okay. Safi. Yeah. Thank you for the correction. What do you mean kuongea kama AI? Wajua mimi hata ni yani kabla hata tuendelee na interview nataka kusikia kidogo hii kuongea ki AI. Na niko sure watu wengi pale nyumbani wanatamani kujua hii kuongea ki AI ni vipi kwanza. Si ndio? Ama unasemaje Guzman? Hemu niongeleshe ki AI kidogo. What do you want me to tell you about? Talk about anything. I am going to tell you. Alafu, nikitaka kuongea kama robot will be, unataka nikuambie nini? Where do you come from? But with AI, it is improved. Where do you come from? It is flowishly, inakaa more human than the robot. Ebu iseme nambari yako kwa AI. Niambie tu mimi lakini. Pish, turudi nyuma sasa. Ilianziaje kuongea kama AI? Mimi naweza sema ni kitu nimekuwa nayo since nikuwe mdogo. Kuimitate yani, nikiona especially sana nikiwatch movies and then nione mtu anaongea na a different accent in a pic tu. So ni kitu imekuwa tu since kitambo, but sijawahi kuileta in the outside, especially kuitumia kwa craft yangu. Okay. But sasa the moment niliamua kwanza kublend, ndo nikaona with my art, ndo nikaona inaleta, ina create that attention, na plus ni something unique. Ndio sasa ka, kuna bahati hujaangalia movie za kikisi. Right now we are in the age of AI. Sasa hivi artificial intelligence ndio kusema. Na how have you umejipanga vipi ku make sure kwamba you will channel hii talent yako ikuletee hela? Naweza nikasema venye nimejipanga, number one ni ku ensure that nina follow the trends, kuangalia kuona ni nini yenye iko up to date. Alafu natumia pia my talent, especially this one ya AI, because apart from this one I also do voice over. I can do so many other accents, but sasa with nikitumia this one it is much more unique and itafanya watu watake kusikia more, so the kind of message yenye nitataka kupatia watu itakuwa easier kwao ku capture, because okay. They'll be like, yeah, voices iko ni sawa, but sasa this one is different. Okay. It's a human being, but yes. Iko na hiyo the AI. Okay. Before nimpatie Naibu G nafasi ya kuuliza swali, umeniambia kwamba you used to watch movies alafu unaenda una imitate. Yes. So how long does it take you to like master a certain accent ama a certain sound? Yeah. Tuseme niki watch two movie by in hours time, mama kienda sana in a day, it won't take long. Okay. Yeah. Safi. Naibu G, my G, kuna swali labda? Mimi na si swali tu. Okay. Ani ningependa labda tu yani anipe tu kwa urefu kidogo kile anafanya ile sentences zake zile. Ile one of ile kitu shaifanya. For example labda ukiigizia maybe kitu ukifanya tena na hiyo voice. Siwezi sema nimeipenda mimi peke yangu tu, labda kuna mtu ameketi kule ameipenda tu. Nipe tena tu kidogo nisikira. Naweza kupa maglasi ya kwapi hapa? Ina sound vizuri sana. Ina sound vizuri. Sure. Imagine ati demu wako tu anakupigia, umempigia tu. Alafu anakuambia siwezi kuja leo.
siwezi kuja home. Hatari. Fare yako ntaikula. What's the most challenge? Ama ndio hiyo unataka kujibu? Anipe tu mwanzo ile ile yake ambayo ile statement ambayo iko comfortable nayo tu iseme tu labda. Okay. Kuna this famous line kwa the famous piece yenye niliandika with this inaitwa humanoid. The piece inaenda hivi, that famous line. I only exist thanks to the intelligence of the humans who made me. Awesome. Yeah. Zuri. Mm-hmm. What's the most challenging beat ambayo ushawahi kuifanya? Yani ilikuchukua muda paka ndio uishike. Ilikuwa ni kitu ama accent yoyote ile. Ile unaona uli take time uliiona ukaipenda. Wasema unataka kuimaster lakini ikakuchukua muda kidogo paka kuimaster vizuri. Kuna hii accent ya Russian. Kidogo ina tatizo yani na kuna venye huwa ina toka maneno yes, yake. Yes. Sema mimi napenda sana accent ya UK. Come on, unaiweza hiyo? I can brilliantly do anything British. You want me to do it. Naipendaga so sana. Hombo kuna hiyo ya Russia, unajua mimi mrashia pia chini ya maji. For sure, hiyo ya Russia inapigwaje? Amesema ya Russia inamsumbua. Anasa ili msumbua kwa master. Okay. Ni kama na kisa yako nayo ama bado hujashika vile. Acha nijaribu. So much very good when a politician is trying to do a certain kind of a thing. You know, it is very much able for you to look at me like this and talk anything possible. Awesome. Agi ya Mungu nasema maneno madamu madamu wewe mtoto wa Gigi. Mimi najua hizi za kwetu Kenya tu pekee. Haya, gani ya Kenya? Ya Kenya za Kenya pia kwa vizuri. Ah, unataka gani example? Ni for example unataka gani? Inataka na Senegal. Senegal lazima ikuwe ndani. Naacha. Isidia. Tupatie naomba unaona vimeanza na hiyo ya serikali. Naomba tuende na hiyo serikali alafu hapo in mid act ukuje na nyingine zile ambazo uko comfortable kufanya za Kenya. Haina shida, tunaweza anza na serikali alafu tuanze kuelekea tukiongea mambo mengi venye watu wanapenda kufanya hivi vitu mambo ya mlima wanaitagwa kule kwa central. Alafu kitu kingine tumekaaga tu hivi tukaanza kuzuba, tunashangaa ni vitu gani hizi tunajionea. Ni gani mtachagua wako gani? Kwa zata hivyo kila mahali kila mtu unaangalia vitu vinye inafanyika bwana. Hata uwezi yani kuelewa bwana. So, mambo ni kubungumu na kuambia bwana. Maduong bwana. Hata uelewi. Kisi. Kisi na Kimeru iko. Uwa kidogo zinafuatana hizo. Tunajaribu kusema kila kitu lakini saa nyingine hata inatushinda. Hata sielewi lakini I think ni Meru. Wanasikiza bila sonda. Hiyo inafanana. Kitu kama hiyo. Awesome. Hawa ni minority lakini sijui kama wadigo. Unako na wadigo? Labda watu wa Kiswahili kule unajua yani wajaribu yani kuzengwa mambo yao hapo kwa hapo. Alafu basi wanajaribu kufanya mambo vya kivyao. Haya wankuja hapa wataka mambo mengi, si tufanyaje sisi? Halo. Atuwa sisi. Tutazama tu ya. Hatuna. Yani ukisema una talent, watu una talent zao, mzo wangu amezikalia hizo hatari sana. Hizi zote ambazo umezifanya hapa kiukweli mtu anaweza kwa haraka upesi mtu anaweza dhani kwamba ni kitu rahisi but sio rahisi kuigizia kitu kingine, si ndio? Na umeniambia kwamba unafanya voiceovers, right? So is that the main thing ambayo unafanya ama kuna side hustle? Hiyo ni among zenye nafanya. Okay. Cause main kwa sasa mimi nafanya ama poet, ama actress. Kuna sasa that with the AI I do that na blend hivyo. I also try to sing ile bafu lakini tunangangana kusukuma pia. Okay. Ya na huwa na braid nywele zile crafts za mikono sasa. Mimi napiga picha, I edit, graphic designing, puppetry na hiyo yote. I want to say a jack of all trades, sasa nitasema piece of all trades, ndio? Yes. Safi. Nani homeboy kama kuna solo lote labda? Labda nimrushie tu na muona DJ Matt pia anawashwa kidogo. Naiacha aongee. Matt ataka afanywe drop. Itaweza AI. Itaweza sana. Hebu kusema anaitwa DJ Matt, so just do a drop for him. Kwa mfano you are listening to DJ Matt on Habari za News. Kwa mfano kitu kama hicho. You are listening to DJ Matt on Habari za News.
You are listening to DJ Matt on Habari za News. You are listening to DJ Matt on Habari za News. Amazing, amazing. Awesome. Neza kuhaya maybe labda tuskam watu. labda tuskam watu tu yani ile yani utumia mtu voice note tumwambia ni the bank wants you to deposit on this number ama utumie landlord wangu tu utumie landlord yangu we have paid subscriber. The rent hebu niambie kati ya all the accents umefanya which one was the easiest one ambao ulishika haraka akikale cause naishi Eldoret azini huko ndio home huko ndio nimezaliwa sasa hiyo when mkale pia no. Oh. Nimeishi tu huko ndo nimezaliwa na imekuwa much easier. Okay. Yeah. Kama dawa. Hata ingine si ngumu. Kisha blend na mtu kwanza ukikaa na mtu sana na anaongea hiyo accent inakuwa rahisi kwa kupika. Rahisi sana. Yeah. Alafu it was so strategic unajua kale ndio serikali pia inaweza kusaidia yani au unajipata umeomoka bana. Unaweza ikizia president watu that is specific kama hivyo Gashagwa, Raila ama hizo ujai. Natumai itafika soon. Bado sijafika. Okay. Lakini huko ndio tunaelekea. Tunaelekea huko. Safi. Ningependa utizame kamera gani ya Kibet ile. Okay. Uambie watu kwenye mitandao yako ya kijamii kama kuna kama kuna nambari ya biashara kama ipo. Ya biashara, nambari ya biashara, not your personal number. We uwapatie pale. So this is the time, mom. So guys, I am Purity Karanja, that is my official national ID names given by my parents at birth. But my usani name is Pish Kari, PISHKARRY. You can find me on all the social media platforms on Instagram, YouTube, TikTok, but on Facebook, Purity Karanja. Please follow me for more information. Ilikuwa tu kwa Karanja tu. Nasema mwanangu tunaanza. Tunasema tunaweza jifanya tu hata maroboti na tukapata ka kitu. Thank you so much Pish Kari for gracing us with your talent and kiukweli kabisa sasa hivi nitakufuatilia. Nitakufuatilia na tutajua mambo yatakuwa yanaendaje after hapo, sio? Sasa hivi bwana tunaenda break ama tunafanyaje? Nataka tu tuingie na madansa. Tuingie na madansa. Tuone amake unajua mrembo ametajia a lot of talents. Ametaja acting. Amesema dancing. Amesema editing. Ani amesema photography ni phrase. Dancing pia ametaja. Ametaja. Pish Kari, you are a good dancer. How sure are you that they can dance? I will wish you and me to go charity here or dancing. The winner to give the other 1,000. Oh, money, money.